Mtoto ulinzi ulinzi tunaenda kusimamia huko mbele kwa mbele, tunakutana na tofauti tofauti. Unamkuta mtoto kweli umemuelewa. Cha kwanza hawezi kumuuliza eti wewe naomba namba zako za simu, kama ana sinamwiza unakaa wapi? Sehemu fulani, kuna ka sehemu fulani. Nikifika pale mimi naulizia kwa kina nani? Kwa mama wa Juma, nimekupata sija kupata.